Habari za wakati huu mtazamaji wa VOC Media. Hizi ni taarifa mbalimbali za kidunia zinazoendelea kugonga vichwa mbalimbali duniani kote. Mimi ni Halfani Rajabu wa VOC Media. Unapoangalia taarifa hii usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Na leo nitaanza na taarifa ya nchini Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ni vigumu kufikia makubaliano ya kibiashara na rais wa China Xi Jinping. Kauli ambayo imetolewa na mataifa hayo yakiendelea na mazungumzo kuhusu ushuru mpya wa bidhaa. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya umetengeneza hatua kubwa na chanya katika mazungumzo yake na Marekani, licha ya Trump kuongeza ushuru wa vyuma vya aluminium. Hatua mpya za kibiashara zilizochukuliwa na Rais Trump zimekuja baada ya mawaziri kutoka nchi wanachama wa shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo wakiendelea na mkutano wao leo mjini Paris, walipokuwa wakijadili mustakabali wa uchumi wa dunia kufuatia msimamo mkali wa Marekani ambao umetikisa masoko ya kimataifa. Nikiendelea kusalia huko Marekani, raia wawili wa China, Jian mwenye miaka 33 pamoja na Liu mwenye miaka 34 wametuhumiwa kuingia nchini Marekani, kuvu ambayo maofisa wamesema ni kiini hatari cha kibiolojia. Makosa mengine ni kutoa taarifa za uongo na ulaghai wa visa. Haya yamebainisha leo na ofisi ya mwanasheria wa Marekani wa Michigan, huku wakiendesha mashtaka wakidai kuwa Liu alijaribu kuingiza kuvu hiyo nchini humo kupitia uwanja wa ndege wa Detroit ili aweze kuifanyia utafiti katika maabara ya chuo kikuu cha Michigan ambako mpenzi wake Jian alifanya kazi. Imeelezwa kuwa kuvu hiyo inafahamika kisayansi inabainisha magonjwa kwa mimea ya ngano, shayiri, mahindi na mchele ambayo inaweza kuangamiza mazao na kusababisha kutapika, uharibifu wa ini ikiingia kwenye chakula. Ofisi ya mwanasheria wa Marekani imesema kuwa kuvu hiyo kisayansi ni kama silaha inayoweza kuwa ya kigaidi. Kuvu hiyo inaweza sababisha madhara ya mabadiliko ya dola kote duniani. Maafisa hao wanadai kuwa Jian alipokea ufadhili kutoka serikali ya China kwa ajili ya utafiti wake kuhusu ugonjwa huo nchini China, huku mwanasheria wa Marekani Jerome Gogon akielezea madai hayo kama wasiwasi mkubwa zaidi wa usalama wa taifa. Wageni hawa wawili wameshtakiwa kwa kusafirisha kuvu kufafanuliwa kama silaha inayoweza kutumika kama ugaidi wa kilimo katika eneo la Marekani. Inaonekana walikusudia kutumia maabara ya chuo kikuu cha Michigan kuendeleza mpango wao. Nihamie nchini Korea Kusini. Kiongozi wa upinzani nchini Korea Kusini Lee Jae-myung kwa takriban kura milioni 3 mbele ya mpinzani wake mkuu Kim Moon-so wa chama kilicho madarakani cha People Power. Lee Jae-myung ambaye ni mwanachama wa Democratic Party anaingia madarakani baada ya nchi hiyo kuwa kwenye mzozo wa kisiasa kufuatia uamuzi wa rais mstaafu Yoon Suk Yeol kuweka sheria ya kijeshi tarehe 3 Disemba 2024 iliyopelekea yeye kuondolewa madarakani baadaye. Akihutubia jana Juni 4 baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, Lee ameahidi kufanya kazi kurejesha uchumi. Aidha, ameahidi pia kushughulikia uhusiano wa kidiplomasia kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini, huku akiweka malengo muhimu ya sera kwa muhula wake mmoja wa miaka 5. Nihamie nchini Iran. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali amesema nchi yake haitaacha urutubishaji wa madini ya urani kwa kuwa kwenda kinyume na maslahi ya Tehran, pinga mojawapo wa masharti muhimu ya Marekani katika juhudi za kutatua mzozo huo wa nyuklia wa muda mrefu. Khamenei pia alikosoa vikali sera ya Trump akisema kuwa mazungumzo na serikali hiyo hayana busara, hekima wala heshima. Aliongeza, Marekani inatakiwa kuweka masharti mapya ambayo Iran haitakubali, kama vile kupunguza uwezo wake wa kijeshi na ushawishi wake wa kikanda. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameweka wazi msimamo wake alipokutana na ofisa wa ngazi ya juu wa usalama wa Urusi Sergei Shoigu siku ya Jumatano. Alisema Pyongyang itaunga mkono bila masharti msimamo wa Urusi na sera zake za kigeni katika masuala yote muhimu ya kisiasa na kimataifa ikiwemo la Ukraine. Urusi na Korea Kaskazini zilitia saini makubaliano mapana ya kijeshi mwaka jana, ikiwa ni pamoja na kifungu cha ulinzi wa pande zote. Wakati wa ziara ya nadra ya rais wa Urusi Vladimir Putin nchini humo. Je, msimamo huo unaashiria nini katika wakati huu ambapo juhudi za kusaka suluhu za mzozo wa Ukraine zikiendelea? Shirika la misaada ya kibinadamu linaloungwa mkono na Marekani la GHF
limesema kwamba halitasambaza misaada yoyote kwa watu wa Gaza ili kujadiliana na jeshi la Israel namna ya kuongeza hatua zaidi ya kiusalama katika vituo vya kutolea misaada. Hatua hiyo inajiri baada ya jeshi la Israel kusema ilifanya mashambulizi karibu na vituo vya kutolea misaada vya shirika hilo siku ya jana Jumanne, ambapo shirika la Msalaba Mwekundu limesema watu 27 waliuawa na wengine zaidi ya 150 kujeruhiwa. Wakifu huo unaungwa mkono na Marekani, unapingwa na Umoja wa Mataifa ya Mashariki kadhaa ya misaada ya kiutu. Umoja wa Mataifa umelaani matukio hayo na kusema yanaweza kuchukuliwa kama uhalifu wa kivita. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini tangazo la kupiga marufuku raia wa mataifa 12 kuingia nchini humo, akitaja sababu kuwa ni kulinda usalama wa taifa. Vyombo vya habari vya nchini Marekani vimeripoti taarifa hiyo vikiwanukuu maafisa wa utawala wa Trump. Tangazo hilo linawazuia kabisa na kuwekea mipaka raia wa nchi hizo kuingia nchini Marekani. Mataifa hayo ni kama Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo, Guinea ya Ikweta, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia na Sudan pamoja na Yemen. Raia mataifa mengine 7 kama Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan na Venezuela watawekewa zuio la kiwango fulani. Itakumbuka wakati wa muhula wake wa kwanza Donald Trump aliwapiga marufuku wasafiri kutoka mataifa 7 yenye idadi kubwa ya Waislamu kuingia Marekani. Hatua ambayo hata hivyo ilipata kinzani kisheria. Hatua hiyo ilibatilishwa na Rais Joe Biden mnamo mwaka 2021 akisema imetia doa taifa hilo. Kwa upande wa michezo, ukarabati wa uwanja wa klabu ya Barcelona ya nchini Hispania umeendelea kwa kasi kubwa kufanyiwa marekebisho makubwa na kwa sasa utajulikana kama jina la Spotify Camp Nou Stadium, ambao utakarabatiwa kupitia kampuni ya Lima Construction. Uwanja huo utakuwa ni wa kisasa zaidi ukiwa na muundo wa kipekee na uwezo wa kuingiza mashabiki 105,000 na kuendelea kusalia kuwa uwanja mkubwa zaidi Spain na moja ya viwanja vikubwa zaidi duniani, huku ukarabati huo ukitarajiwa kukamilika 2026. Ukarabati wa Spotify Camp Nou utakuwa na athari kubwa za kifedha kwa Barcelona baada ya kukamilika, na unatarajiwa kupata mapato ya zaidi kila mwaka ya pound milioni 25 ambazo ni zaidi ya bilioni 88 za Kitanzania. Endelea kufuatilia VOC Media kwa habari na matukio ambayo yanaendelea duniani kote. Mimi ni Halfan Rajabu wa VOC Media. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu.